hivyo mtazamaji, tuelekee nchi jirani ya Tanzania kuelekea siku ya kimataifa ya kupinga ukeketaji mwezi Februari tarehe 6 mwaka huu. Wanaume wa eneo la Kitunda jijini Dar es Salaam wanashiriki mapambano dhidi ya ukeketaji wa wasichana katika eneo hilo ambalo watu wake bado wanawakeketa wasichana. Na kwa mujibu wa utafiti wa TDHS wa mwaka 2015 hadi mwaka 2016, ukeketaji jijini Dar es Salaam ni asilimia 4 na ni kutokana na jamii zinazohamia jijini humo kuhama na mila zao. Tumpate mwanahabari wetu Rajab Hassan aliyetuandalia taarifa hiyo kutoka jijini Dar es Salaam. Hapa ni Kitunda, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Chini ya mwembe, kwenye kijiwe cha kahawa, wanaume wanavunja ukimya kuhusu vitendo vya ukeketaji vinavyofanyika ndani ya nyumba zao. Edison Minja ni shujaa wa harakati hii. Ukiangalia kwa namna moja ama nyingine, asilimia kubwa ya watu wanaosababisha wanawake wasipate haki, au wanaosababishwa pia kukeketwa, wanaosababisha ndoa za utotoni, wanaosababisha kuwapa mimba ni sisi wenyewe wanaume. Kwa hiyo nimekiwa kama mwanaume niliyeyafikiria hayo na niliyoyaona nikiyapigania haki za mwanamke. Kwa hiyo nimeamua kujitoa nikiwa mmoja ya mtu ambaye ndakiwa kuwa mfano wa kuigwa kwa kutoa elimu kwa wanaume wenzangu. Wanaume hawa wanashirikiana na shirika la kibinafsi la utu wa msichana CDF. Shirika linaloelekeza nguvu zake katika eneo hili la Kitunda kutokana na ukweli kwamba Kitunda ni eneo la mjini ambalo bado mila ya ukeketaji imekita mizizi. Tumeona eneo la Kitunda, kata ya Kitunda, wilaya ya Ilala, kuna ukatili mkubwa ambao hutokea, na ukatili mojawapo dhidi ya wanawake na watoto ni ukeketaji ambao hutokea maeneo kama haya. Kwa hiyo leo tumeamua kuwa na mjadala kuona tunawezaje sasa kutokomeza kabisa. Tafiti zinabainisha kuwa asilimia 25 ya wasichana nchini hapa ukeketwa kabla ya kutimiza mwaka mmoja. Na kinachojadiliwa hapa ni pamoja na madhara ya ukeketaji. Pia namna jamii za mjini zinavyofanya ukeketaji kwa siri. Imebainika kuwa namna ukeketaji hubadilika kila wakati serikali inapoingilia kati. Leo hii tunaona jamii yetu imeelimika. Katika kutoka swala la kumkata kabisa mwanamke kile kiungo chake cha siri, sasa hivi wamefikia kuchanja. Kwa hiyo tunaona kwamba kama elimu kiendelea kutolewa kwa zaidi, swala hili la ukeketaji linaweza likaisha kabisa katika jamii zetu. Jamii hii ya wanaume akiwemo Edison inatumaini ushiriki wao unaweza kufungua kurasa mpya ya usalama wa msichana dhidi ya ukeketaji, mila inayotajwa kuwa ya kikatili na yenye madhara kwa afya ya uzazi. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam. Premier League and Star Times presents Match Day 11. The